So Xabi Alonso ameamua kuondoka Real Madrid. Ameondoka kwa sababu nyingi sana ambazo zinatajwa. Kwenye Instagram, TikTok na Facebook nimekuwa naweka video fupi sana kuelezea hii issue kwa kile ambacho kimetokea. So nimeona hapa YouTube nizungumze kwa urefu zaidi kwa sababu hapa ndipo ambapo naweza nikaweka video ndefu zaidi. Sasa sababu nyingi zinatajwa. Moja ya sababu kubwa ni kwamba kwanza ifahamike hajafukuzwa Real Madrid. Ameamua kuondoka yeye mwenyewe. Xabi Alonso kaamua yeye mwenyewe kuacha kazi Real Madrid na kuamua kuondoka. Kuna mengi yanazungumzwa kwamba wachezaji wa Real Madrid ni kama walikuwa hawamuheshimu Xabi Alonso. Mfano mzuri ni tukio ambalo limetokea jana kwenye game ya El Clasico. Wakati ambapo baada ya game kumalizika Barcelona ameshinda, wachezaji wa Real Madrid litakiwa wakatoa ile guard of honor kama sehemu ya heshima kwa Barcelona ambao wamefanikiwa kubeba kombe. Xabi Alonso akawa anawavuta wachezaji, twendeni tukatoa heshima kwa Barcelona. At the same time, Kylian Mbappe anawaambia wachezaji tuondokeni, tena kwa hasira. Sasa unaona ni mchezaji ambaye anaamua kupingana na amri ya kocha, kitu ambacho sio sawa. Achana na hapo, inawezekana pengine scenario ya jana sio issue kubwa sana, lakini imekuwa inaonekana kama kuna bad atmosphere kwenye dressing room ya Real Madrid, kwamba kuna huo msuguano kati ya wachezaji Kylian Mbappe na Vinicius Junior, kiasi cha kwamba Xabi Alonso hawezi kuwahendo hawa wote wawili, hapewi ushirikiano mzuri, na mbaya zaidi inaonekana kama yale ambayo alikuwa anataka wachezaji wayafanye wameshindwa kuyatekeleza. Kumbuka pia Xabi Alonso alivyokuja Real Madrid alikuja na mfumo wake wa kucheza na beki 5 nyuma. Kufika Real Madrid wao hawaamini kwenye hiyo philosophy, hawaamini kwenye huo mfumo. Amejaribu wachezaji wakashindwa kuadapt huo mfumo, ikabidi abadilike. So unaona kabisa kocha alianza kufundisha timu kutokana na wachezaji wa Real Madrid wanavyotaka, na sio yeye kama kocha na mfumo wake na mbinu zake vile ambavyo anataka. So jana nafikiri ilikuwa ni muendelezo tu kwa maana ya kile ambacho kimetokea kwenye game ya El Clasico. Ilikuwa ni muendelezo wa matukio ambayo pengine Xabi Alonso amekutana nayo Real Madrid na ameshindwa kuyavumilia. So ameamua kuondoka. Niliongea nikasema kwamba problem ya Mbappe na Vinicius Junior haiwezi kuja kuisha leo wala kesho. Ni mpaka mmoja kati yao atakavyoamua kuondoka Real Madrid. Hawa ni wachezaji wawili ambao wanacheza namba 1, same number wote. Kylian Mbappe ni winga wa upande wa kushoto, Vinicius Junior ni winga wa upande wa kushoto. Ingawa Kylian Mbappe ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia na kama false 9, lakini yupo comfortable akicheza upande wa kushoto. Sasa tatizo linakujaje? Real Madrid wamemsajili Kylian Mbappe, amekuja Real Madrid, anamkuta tayari Vinicius Junior yuko pale. Manake ni kwamba upande wa kushoto una mtu, na sio tu mtu, ni mchezaji ambaye ndo alikuwa anaibeba Real Madrid, anaiongoza Real Madrid, Vinicius Junior. So Mbappe anakuja na yeye anacheza namba ile ya Vinicius Junior. Unategemea nini? What do you expect? Conflict inatokea, ugomvi. Na kingine, hawaheshimiani. Mbappe hamuheshimu Vinicius Junior, Vinicius Junior hamuheshimu wala kumkubali Mbappe. So that's the problem. So I think Real Madrid, the only way wanaweza kasolve haya mambo ya kufukuza makocha ni kumuondoa mmoja kati yao, either Vinicius aondoke ama vinginevyo. Ila hawa wawili Kylian Mbappe na Vinicius Junior, as long as wanaendelea kuwepo kwenye hii klabu, mazozano na matatizo yataendelea kuwepo kila siku.